na nyinyi mlioalikwa kama kupitia mataasisi yenu na vijana assembly, mshukuru kwa sababu kazi yenu sasa ni kuiunga vijana assembly na sisi YPC ambao tumeshaanza pia, tuweke nguvu moja tuweze kushawishi mabadiliko. Kwa hiyo nimesema tusiambie serikali anzisha, kazi yake imeshafanya, imeshaanzisha sheria. Sasa tunapoongea na waziri kama tunaongea sikumbukeshi tunaonana na nani, kuna mtu mtaonana naye, si ndio? Huyo mtu tumwambie bwana, kuna kitu kinachochelewesha kama hela haitoshi, mturuhusu vijana assembly kushirikiana na community focus, vijana YPC, baraza la vijana la Zanzibar na nani, tunaandika document ya pamoja na tunasema tunaweza kabisa kutuma kama mabalozi kuhamasisha wao kama kamati wasimamie nyinyi mnaokwenda maeneo mengi, sababu hawezi kwenda kila mahali.